Kuna wanasihi wanasiasa wetu ambao kwamba wameshindwa, wajua ya kuwa katika uchaguzi na katika mashindano yoyote kuna kushinda na kushindwa, na yule mwenye hikma na busara na ambaye ni mwadilifu wakati anaposhindwa ni kukubali ya kuwa mimi nimeshindwa. Kijana utakayekutumikia, kumtumikia yule mwenye maslahi yake binafsi kwa kutaka kuleta vurugu katika Kenya, ujue na wewe kukiharibika, na wewe pia umeharibikiwa. Tusisahau kipindi cha uchaguzi kilichopita, vipi Kenya yetu iliingia kwenye taharuki.